Jitihadakani Kupanya watu wa achema ofu Hata nami huji uliza Wakutalaka na Yesu Watu wake mwenyezi Kukawajulisha siri zake Zilo andikwa kwenye kitabu Yalichopewa wanadamu Simba chimbu wa ndani ya Kurunzi Radio Simba chimbu wa ndani ya Kurunzi Radio. Karibisha katika sehemu ya pili ya Chimba Chimbua ama The Bible Talk. Kwa hivyo kwa lugha ya Kiswahili tunasema kuchimba na kuchimbua, lakini Kiingereza tunasema The Bible Talk. This is a Bible discussion. Hivyo basi tuko na wageni wawili ambao niwaambia tuko na walimu wawili. Mkono wangu wa kushoto ni Methusela Makaya, mkono wangu wa kulia anaitwa Ron Chemut, wengi tunamfahamu. Hivyo basi tutaendelea na mazungumzo katika sehemu ya pili. Naamini sehemu ya kwanza tumepata mambo mengi sana. Tukaanzia kwanza kujua ubatizo ni nini, wakatuelezea kwamba ubatizo ni kule kuzamisha ndani ya maji. Na sehemu ya pili swali lilikuwa linaulizwa, mbona mtu abatizwe? Tukaambiwa kwamba mtu anabatizwa ili kwamba aweze kubadili maisha yake kupitia kwa ishara hiyo, na maanisha kwamba amekufa na Yesu na akafufuka na yeye, kumaanisha amekuwa mtu mpya. Na pia tukasoma kwamba lazima mtu azamishwe ndani ya maji mengi kama vile Yesu alivyozamishwa ndani ya maji, maana kama mtu hazamishwi basi yeye hajaweza kupata mfano wa Yesu. Nadhani hayo ndio maswali ambayo tulizungumzia katika sehemu ya kwanza katika upana wake. Basi sehemu ya pili nayo nataka tuweze sasa kuweza kuzungumzia, maana ndugu amesoma pale katika kitabu cha Luka, nadhani ni 3:21, akasema kwamba watu wengi walibatizwa na hata Yesu pia akabatizwa, kumaanisha kwamba si Yesu peke yake alibatizwa, bali ni kila mtu ambaye alienda pale alibatizwa. Lakini sasa kuna swali ambalo nataka sasa kuwarudishia tena walimu kwenye meza, kwamba ni nani anabatizwa? Maana sasa tumesikia, tumejua, tumefahamu kubatizwa ni nini, na tumefahamu kwa nini mtu abatizwe, tumefahamu Yesu alibatizwa. Ni nani anabatizwa? Kila mtu anabatizwa. Nimeona mwalimu Roni ameshainua mkono tayari, kumaanisha kwamba ni kama jibu liko tayari. Tuache tuanze na wewe, tutarudi kwa ndugu. Asante sana. Ni nani ndio anaweza kubatizwa? Ningependa kusoma katika kitabu cha Luka 16:16 ambayo inasema kwamba he that believeth and is baptized shall be saved, but he believeth not shall be damned. So, katika sehemu ya kwanza inasema he that believeth and is baptized shall be saved. Kwa hiyo yule ambaye anabatizwa ni yule amefanya namna gani? Anaamini. Mwenye anaamini. Najua kwamba imani huja kwa kusikiliza. Kwa hiyo mtu mwenye anabatizwa lazima kuwa kwanza amesikia neno la Mungu. Amefundishwa. Ameelewa. Sasa waamuzi na toa. Wakati anasema kwamba nimekubaliana naye na nimekubali kufuata Kristo, ndio basi yeye anabatizwa. Sasa yeye anabatizwa. Shukran. Nitarudishia mwalimu Methusela na atuelezee sasa, mbona watoto wasibatizwe ama watoto wamebatizwa? Labda anaweza sema mbona watoto wamebatizwa. Mwalimu Roni ametuambia kwamba ametusomea mstari ambao unasema kwamba he that believeth, yeye aaminiye, ndio. Nafikiri hapo inakuwa ni wazi kwamba mtoto mdogo, sijui utamfanya namna gani ndio aamini, kwa maana mtu lazima afunzwe kwanza. Yesu alisema kwamba
nendeni ulimwengu kote ndio mkawafundishe ndipo mwabatize. So huyu mtoto mdogo atakuwa hajafunzwa, kwa hivyo itakuwa ukimbatiza utakuwa unambatiza hata yeye haelewi nini anafanya. Lazima afunzwe kwanza ndio abatizwe. Kisa kingine tunakiona kwa yule eunuch haya Ethiopia eunuch ambaye tunamsoma katika Matendo ya Mitume ndio nane pale ndio alikuwa anasoma chuo haelewi nini inasemekana, lakini anasoma tu akienda na pale pale Filipo alikuwa pale. Filipo akamuuliza unaelewa je, ni unasoma kweli? Akamwambia nitaelewaje kama sijaambiwa? Hapo ndipo tunapata lazima mtu afundishwe. Mtu wa kubatizwa hata akisoma bila kuelekezwa itakuwa ni vigumu kwake, mpaka kuna mtu atamuelekeza vizuri ndipo akaweza kumbatiza. Naona tunaona mwishowe baada ya Filipo kumfundisha na kumuelekeza vizuri yeye mwenyewe akaamua kusema kwamba simaji ndio haya basi pale namna gani nini itanizuia kubatizwa. Kwa hivyo mtu kwanza ni lazima afundishwe ndipo abatizwe. Mtoto hawezi kuamini ama kufundishwa kuamini. Kwanza tunaanza kwa kuamini because he will that believe. Alafu mtu lazima afunzwe. Na huyu mtoto hata ukimfundisha bado kuamini kwake ni kudogo. Sisi tunaambia kwamba mtu anafika miaka 18 kwa sheria za hapa Kenya ndio aweze kuwa mtu anaweza jamulia mambo yake. Ndio atuseme kwamba mtu apatizwe kwa miaka 18, lakini hapo bado hajafika. Lazima aelekezwe vizuri. Shukrani. Hivyo asante. Kwa hivyo tumeweza kujua kwamba watoto wabatizi. Sasa labda wale wanabatiza watoto tuseme wanafanya makosa, ni hatia kwa sababu wale watoto hawaamini. Ukweli wa mambo ni kwamba nadhani labda ni hivyo, maana sijui kama mtoto ukimwambia nenda naenda, ukimwambia rudi anarudi, kumaanisha hana uamuzi ama sielewi, labda hiyo ndio inamaanisha kwamba watoto hawawezi kubatizwa maana hawana uamuzi wa kuweza kusimamia jambo. Shukran. Basi na sasa tukielekea sehemu nyingine ambayo ni ya mwisho kabisa. Je, ndugu ameshataja tayari kwamba Filipo aliweza kumfundisha yule Yona. Je, mitume walifanya ubatizo? Ndipo tumeona katika maandiko ndio maonyesho pano wa huyo Yona ambaye Filipo alibatiza. Ndio. Na kuna wengine wengi ambao waliweza kubatizwa, kwa sababu tumewahi kusoma hata wale ambao walisema kwamba watu waliongoka 3000. Nafikiri hao ndio 3000 wako wacha tu waliweza kubatizwa. Na ubatizo ukawa unaendelea, maana hiki ukielelezo ni Yesu mwenyewe na alikuwa ameshaitoa, wale waliendelea na mpango huo. Shukrani. Labda swali ambalo nitakuuliza sasa Mwalimu Ron. Kabla ya swali, kuna kitu ambacho ungependa kuongezea pale? Karibu. Pia tunasoma katika kitabu cha Mathayo 28 ndio 19 na 19 ndio ambayo kila mmoja anajua. Ndio. Yesu anaamuru, anasema kwamba inaendelea ulimwenguni. Kufanya wanafunzi kubatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kumaanisha kwamba wanaobatizwa ndio ni kuanzia kizazi kile ambacho wakati ambapo Yesu alienda mbinguni. Naam. Anasema kwamba enendeni ulimwenguni kubatiza. Kumaanisha kwamba ni kitu ambacho inaendelea mpaka wakati ambapo unakuwa rehema utafungwa. Naam. Swali ambalo nilikuwa niulize ni hili kwamba je, unakumbuka Yohana alisema kwamba yeye ajaye atawabatiza kwa moto, sio? Sasa labda watu, nilisikia wengine wanabatiza watu kwa moto. Wanatumia, wanasema mtu anaruka moto kwa sababu Yesu alisema nini? Atakuja kuwabatiza kwa nini? Kwa moto. Je, labda hilo lilikuwa linamaanisha nini? Labda je, inamaanisha kwamba ubatizo umetoka katika ubatizo wa maji ukawa moto, ama haya mambo mawili? Labda ningependa tuelezee kiufupi tu tuweze kuelewa ina maana gani Yesu Yohana mbatizaji aliposema kwamba ajaye yeye atawabatiza kwa moto. Ya, ni kwamba anaposema kwamba ajaye alisema kwamba ninabatiza katika ubatizo wa toba, ndio, lakini ajaye atakuja kuwabatiza katika moto. Ndio. Kwamba anaposema moto ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Ndio. Kwamba watakaobatizwa, naam, na watakao kubali Kristo, ndio, wao wanasema kwamba nimekufa, naam, nami siishi tena, bali ni Kristo anaishi ndani yangu, naam,
na kwa wale ambao wanatembea katika roho, wale ambao hawatemizi tamaa za mwili. Naam. Kwa hivyo wanaobatizwa kwa moto ni wale ambao wamekubali Kristo. Na wanapokubali Kristo, naam, ni kwamba Roho Mtakatifu atakuwa kiwaongoza. Amen. Shukrani. Kwa hivyo na jambo hilo labda tukielekea kumalizia sana muda wetu, ndipo tuna jambo pale. Naam. Pale ambapo Yohana anasema kwamba mimi nawabatiza kwa maji, lakini yeye ajaye atawabatiza kwa moto. Ndio. Ilikuwa inaonyesha kwamba ndio ubatizo umebatizwa kwa maji, lakini hiyo haikuwa inatosha. Ilibidi mpaka waweze kubatizwa kwa Roho Mtakatifu ambaye ndio huo moto, ndipo wawe kwa kamilika. Tunaona Yesu alipokuwa akipaa juu mbinguni aliwaambia kwamba msiondoke, tutulie tu pale. Waliambiwa kae pale Yerusalemu tu watulie. Na hata mpaka siku ambayo Roho Mtakatifu ilipomwagiwa na wakaamka pale na nguvu, ndio waenda kutangaza neno la Mungu. Hata hivyo hivi siku ya leo tunaambiwa kwamba kile tunachohitaji zaidi, tunahitaji ubatizo wa moto kwa by Holy Spirit. Ndio. Ambayo katika wakati wetu huu, ikiwa tutaweza kupata hiyo ubatizo wa moto ambao ni Holy Spirit, tutainuka na kufanya kazi ya Mungu vizuri zaidi kuliko ambavyo tumezoea. Kwa sababu kubatizwa tu kwa maji pekee yake haitoshi. Tutabaki pale pale bado tuna ule udhaifu wetu, tuna ule uoga wetu. Lakini wakati mtu anapopata ubatizo wa moto ambao ni Holy Spirit, huyu mtu anachangamka. Na ukisoma katika Selected Messages book 1 page 411 unaweza kupata mambo hayo, mimi yamekuziwa na jinsi ambavyo imeweza kuandikwa hivi. Shukrani. Basi naamini kwamba tumezungumza vizuri na labda hakuna kitu ambacho tumekiacha, na kama kipo naamini kwamba ndio tumeanza tu vipindi vyetu, kwa hivyo mengine tutayazungumzia zaidi, lakini labda tu ningependa kutaka sasa tumalizie parting shot brother Roni, alafu mwisho ndugu Makaya na wote atuambia maneno yako ya mwisho kuhusiana na somo, alafu tuweze kupata ombi tuweze kumaliza somo la leo, nikiamini kwamba wengi ambao labda wanatusikiza na wale ambao watakuja kutusikiza baadaye, hiki ni kipindi cha Chimba Chimbua, ambapo tunachimbua ndani kabisa kuweza kufahamu neno la Mungu, na pia kwa Kiingereza tunasema TBT ama the Bible Talk, ambapo tunazungumzia mambo ya Biblia. Kwa hivyo brother Roni, karibu ili uweze kutupatia parting shot kuhusiana na yale ambayo tulikuwa tunazungumzia leo, na kwa kufanya tu summary kuhusiana na ubatizo, kwamba watu wenye kuna umuhimu wake, na basi watu waweze kuzingatia nini na nini ili waweze kuokolewa. Maana nadhani ulikuwa unazungumza kwamba kuna mwingine anasema kwamba na kifa kama hajabatizwa. Kwa hivyo labda kuweka mambo kwa muhtasari yale ambayo umezungumzia, alafu tuweze kumaliza sasa. Asante sana mwenyekiti. Asante sana mwenyekiti. Asante sana mwenyekiti. Naam. Tunaona hapo katika kitabu cha Wagalatia 3:27 inasema, ndio, for all who are baptized into Christ have clothed yourself with Christ. Kwa wale wote ambao wamebatizwa katika Kristo, naam, wamevaa Kristo. Naam. Hivyo basi wale wote ambao wamebatizwa ni kwamba wanatembea kama Kristo. Ndio. Mwingine pia angeuliza kwamba na Yesu ali Bwana Yesu alibatizwa. Ndio. Bwana alitenda dhambi yote. Lakini tunaona kwamba alibatizwa ili awe kama kielelezo. Kumbuka kwamba Kristo alikuja kama mwanadamu. Naam. Na kwa hivyo mambo yote ambayo tukiweza kufuata, yeye ni kama example yetu. Ndio. Ndio sababu alibatizwa. Kwa hivyo alipoingia kwa maji, sisi na pia lazima pia tuingie kwa maji. Kwa hivyo tunapoingia kwa maji, tunakuwa united, yeye tunaunganishwa na yeye. Ndio. Ishara ya nje ni ubatizo. Lakini ndani ni mabadiliko ya ndani. Ya ndani. Sasa sio lazima, sio tu kwamba unaingia kwa deep na kusema kwamba sasa hiyo ni kuogelea tu labda. Yetu ni kuogelea. Kwa hivyo lazima ianze na ile ya nje ambayo ni mfano, alafu sasa ndani pia.